kutoka Mount Kenya Synod ni muungano wa wanaume tayari kuwakaririya kifungu cha Biblia kutoka waraka wa pili wa Petero sura ya pili mstari wa 13 hadi 22 kichwa walimu wa uongo makirikeni na watalipwa mateso kwa mateso ambayo wamesababisha furaha yao ni kufanya tena mchana kabisa chochote kinachotosheleza nafsi zao za mwili hao ni fedheha na utukufu kwa jumuiya yenu wakati wanapojiunga nanyi katika karamu zenu hadi wakifurahia njia zao za udanganyifu macho yao yamejaa uzinzi na uwezo wao wa kutenda dhambi haula kikomo huwaongoza watu walio dhaifu mpaka mitegoni mioyo yao imezoea kuwa na tamaa ya mali wapo chini ya laana ya Mungu wameiacha njia iliyonyooka wakapotoka na kuifuata njia iliyofuata Balaamu mwana wa Beori ambaye alipendelea kupata faida kwa kufanya udanganyifu akakaripiwa kwa ajili ya uovu wake punda ambaye asemi alinena kwa sauti ya binadamu akaukomesha wazimu wa huyo nabii watu hao ni kama chemichemi zilizokauka kama mawingu yanayopeperushwa na tufani makao yao waliowekewa ni mahali pa giza kuu husema maneno ya majivuno na yasiyo na maana na kutumia tamaa zao mbaya za kimwili kuwatega wale ambao wamejitenga hivi karibuni na watu waishio katika udanganyifu huahidi watu wengine eti watakuwa huru kumbe wao wenyewe ni watumwa wa upotofu maana mtu ni mtumwa wa chochote kile kinachomtawala watu waliokwisha kunyoka katika upotofu ulimwengu kwa kupata kumjua Bwana na mwokozi wetu Yesu Kristo kisha wakakubali kunaswa na kutawaliwa tena na upotofu huo hali yao itakuwa mbaya zaidi kuliko awali ingalikuwa afadhali kwao kama wasingejua kama njia hiyo ya uadilifu kuliko kuijua na kisha kuiacha na kupoteza amri takatifu waliyoipokea. Ipo methali isemayo, mbwa huyarudia matapishi yake mwenyewe. Na nyingine isemayo, nguruwe aliyekwisha oshwa hugaagaa tena katika matope. Ndivyo ilivyo kwao sasa. Asanteni.